habari yako? Nzuri sana. Umerudi mjini? Nimekutafuta jana sana usiku. Jana nilikuwa Kenya Airways. Pole, simu kupiga. Alafu nikapatia simu security katulie, event ilikuwa kubwa sana. Yeah. Okay, number one, hizi barabara zako zimeenda? Isipokuwa kuna vocha zingine nimeshika, hao watu wa finance wanafanya ukora kina Hekaya. Okay. Wameongeza figures. Hebu utaongea na huyo Faria wa control of budget, ametusaidia sana. Asante. Kuna figures wameongeza za ukora. Vocha inasema mambo tofauti, request ni tofauti. Lakini around 99 million imeenda. Hizo zingine tumemwambia regularize, yote ilikuwa ni 124 million, hiyo nyingine nimemwambia regularize. Okay, asante. Atu, number 2. Hiyo Makmasai uende ni nzuri. Okay. Alafu unajua kuna kitu labda hujajua, the systems zile tumeinherit, they are dead systems, eh? For instance, our garbage collectors ni wale walikuwa na collect garbage kutoka wakati ya Kisia na Aladwa. Okay. In 2012. Okay. They're the same ones wale wako hapa leo, ndo do we have your sabotage, okay. Yeah? Okay. But everything was dead. Huyu jamaa, huyu rafiki yako, rafiki yetu, angetoa hii cartel from that time, lakini akadecide kufanya kazi na wao. So the problem we are having to inherit city iko kwa mess, inatusumbua sana, but tutang'ang'ana, tutapambana. Sawa. Upatie watu hizo high hopes. Hizo high hopes. Lakini wewe enda. Alafu ngoja, iko uncle yangu hapa. Uncle yangu kutoka hapa course is a professor. A lecturer Nairobi University hapo. Ngoja anasema, hebu ngoja akusalimie. Okay. My deputy. Polygap. I'm the father of Makopa. Your sister was the best maid. This your governor, his excellency, is my nephew. I carried him when he was 4 months old. I didn't know that. I applied to be minister for environment. Somebody sabotaged it. That's what I teach. That's what I consult all over Africa. Right now, he has asked me to go to meet your ministers. To give them a lecture, and I'm going there. I'm already preparing notes. Where are you? Niko Nairobi, sawa. I know when he's here you can't be away. Sasa Makopa is my firstborn son. Hata unajua November 9th alizaa kijana named after me. Unajua hivyo? Haya, huyo ni mke wangu. Huyo ni mtoto wangu wa kwanza. My father-in-law is Professor Oliver Lee Ernest Mbatia. Wonderful. Yule jamaa alikuwa anataka kuwa deputy governor, anaitwa Jim Nambaru. I told him leave Igathe, wachana na yeye. That's my best friend. So I'll come and meet you. I'll get your number from him and I'll give you mine. Do you have a pen where you are? No, I'm actually in a barber shop. Sawa, you have your haircut, but I'll talk to you. Don't worry. Congratulations what you're doing. I'm happy. Thank you. Those people who beat up the traders at Yaya Center, I'm just now going to talk to them. They'll talk to Mheshimiwa. Yes, sawa, asante. Mdosi. Sawa, Mdosi. Nasema? Hizi viazi tunatoa huko upmarket kama Yaya Center, Kilimani, Lavington, kama nilikuwa naona zifanywe, lakini na njia mzuri. Badala watu wanapita. Okay, sawa. Nimeona kitu kilonje kiwaambia wafanye hivi bila shughuli ama kelele. Lakini enforcement ni mzuri. Mzuri, yeye ndio haya. Haya, alafu dini nyingine na sawa. Ile mambo yetu nyingine. Inaitwa Alfa Romeo. Okay, Alfa Romeo sawa. Alfa Romeo iko sawa. Okay, sawa. Iko sawa na free bike station ndakuongelesha. Okay, sawa. Asante. Okay. Bye. Natumwa mtu sasa hivi aende hapo utaongea nao. Ni vizuri kutoka hivi. Ah, labda. Watu wanamharibia tu jina lake. Ni vizuri sana. Halo. Halo. Yeah.